kuna hii swala ambayo imeletwa na our deputy president. Kwanza nataka kumpongeza sana hii maneno ya one man, one vote, one shilling. Watu wanafikirianga ya kwamba sisi tunapata pesa ambayo hatustahili kama Northeastern ama Northern Counties. Mimi nataka kuunga mkono Deputy President juu ya one man, one shilling. Lakini ninaunga yeye kusema resources ya Kenya, the national resources, wacha iwe divided into the population of Kenya times the population of Wajir County. Wacha nipatie nyinyi hesabu kidogo. This budget ambayo hiyo mswala tutaenda kuipitisha parliament next week. Development vote ni 900 billion. 900 billion. Hiyo 900 billion ukiangalia vizuri hapa tutapata kitu kama 800, 1 billion maximum. Lakini tukisema tutafuata ile formula ambayo imeletwa na Deputy President, mimi namuunga mkono. 900 billion divided by 50 million, kila Mkenya atapata 18,000 shillings. Population ya county yetu ni 800,000. If we multiply 18,000 times 800,000, tutapata 14.5 billion. Ambaye hatuna sahi. Sahi unafikiri, is there 14 billion coming to Wajir County? Hakuna. So musione, watu wakisema one man, one vote, one shilling, musistuke, tuunge mkono. Tukisema 3.9 trillion pesa taslim ambayo niyo budget ya Kenya, wacha tukawanya for every Kenyan. Itakuwa 3.9 trillion divided by 50 million, inakuwa 78,000 kwa kila Mkenya. Sasa sisi tuko 800,000, itakuwa 62 billion. Nani anakataa hiyo pesa? Governor, unapata ngapi siku hizi? 9 billion. So, sisi kama watu wa Northern Kenya, hiyo, that issue of one man, one vote, one shilling, tunasema tick. Lakini condition, national government resources. Unaona county kama Kiambu, unapeleka one project tuwake dam peke yake 40 billion, sijui 70 billion. Kesho tunapata 9 billion Wajir, watu wanasema sisi tuko wengi. Sisi hatuko wachache. Tunataka Kiambu ipate whatever it will get. We want Wazingishu ipate whatever it will get. Lakini tunataka Wajir tupate one man, one shilling on the national resources.